Naitwa Edison na leo nitakwenda kuonyesha baadhi ya features ambazo ziko katika system yetu ambayo ni MIA point of sale. Sasa ili kusudi uweze kuingia katika system inabidi uaccess hiyo application kwa kutumia demo.phonepesa.com, then una press enter. Baada ya kupress enter utaona inakuja page hapo kwa ajili ya kulogin. Tuta login kwa sababu sio kila mtu anaweza akaiaccess tu, haiko public, inabidi uingie ulogin ndio uweze kuaccess hiyo system. Kwa hivyo na internet iko slow kidogo, lakini hope itakaa vizuri. Yes, so page ikishafunguka inakuwa namna hii, una click hapa login. Alafu utapata form ya kuweza kulogin. Utaingiza username pamoja na password. Username ni admin, lakini password ni 123456. Then una press enter ili kusudi login. There it is. Hii ndio system yetu, iko namna hii. Hii ni first page ambayo ni dashboard yako. Kwa hivyo mimi hapa nitakwenda kuonyesha tu baadhi ya features ambazo zipo ili kusudi ikusaidie hata wewe kufanya maamuzi ya kujiunga na sisi kusudi pata system yetu hii. Ukija hii system jinsi ilivyo, upande wa kushoto ndo kuna menu karibia zote ambazo zinahusika katika ku administrate hii system. Na nitakupitisha kwenye kila menu at least kwa juu kusudi ujue nini kimo ndani yake. Alafu kwenye tutorial ndo utakuja kuona kitu gani haswa kinafanyika. Na kuongezea tu hii ni point of sale application na unaweza kaitumia kwenye kwa ajili ya mauzo. Ni system ambayo inakusaidia kwenye mauzo. Sasa kwenye mauzo unaweza kutumia kwenye different shops, unaweza kutumia kwenye hardware store, unaweza kutumia kwenye pharmacy, unaweza kutumia kwenye duka la kawaida, provided tu uwe na uwezo wa kuingiza nani data zako kwenye computer. Ukiweza tu kutumia computer kidogo ni rahisi, unaweza kutumia system hii. Kwa hiyo ukiangalia menu ya kwanza hapa ni user management. User management hii menu yenyewe inakusaidia kuregister users na kuadministrate users. Nikisema users namaanisha wale ambao watakuwa wanatumia system. Kama ambavyo tumeona, hauwezi ukatumia system kama hauna access na system, yani kama hauna username na password. Kwa hiyo ukija kwenye user management hapo una uwezo wa kumwassign mtu uwezo wa kutumia hii system. Utatengeneza username yake, utamtengenezea na password, lakini pia utamwekea roles. Nikisema roles maana yake wakati mwingine unaweza kuhitaji mtu awe na deal na mauzo. Hautaki aone kila kitu kilichopo kwenye system. Unaweza kumzuia hapa kwenye user management kwa kumwassign a certain role. Kwa mfano click hapa kuna submenus, kuna users na kuna roles. Hasa ukiweka roles hapa maana yake una limit huyu mtu katika kutumia, asije akaona na nili kila kitu hapa. Kuna wakati mwingine taarifa za fedha utaki aone huku, kama administrator unataka administrator pekee yake ndio aweze kuona. Baadhi ya reports unataka labda ndio owner pekee yake ndio aweze kuona, lakini watu wengine wasione. Kwa hiyo unaweza ka assign hapa kwenye sehemu ya nini? Ya user management. That is all about user management kwa sasa hivi. Ukiingia kwenye tutorial nitakuja kuonyesha jinsi gani unatengeneza user, jinsi gani una assign roles, lakini kwa sasa hivi itoshe tu kufahamu kwamba una uwezo wa kutengeneza user na huyo user akawa na uwezo wa kuingia kwenye system na akawa na roles tofauti tofauti. Menu ya pili pale ni contacts. Contacts hawa ni mawasiliano, na hapo ukiangalia ndani yake utakuja kukuta kuna suppliers na customers. Mara nyingi katika biashara tukiwa na deal na biashara, katika biashara za leo watu tunauziana kwa mikopo na nini, na unakuta wengine hata kama muuziani kwa mikopo lakini ni mteja wako ambaye una deal naye kila siku. Kwa hiyo unatamani hata kama anakulipa cash basi uwe na taarifa zake ili kusudi unawasiliana naye, unamwambia bwana kuna promotion hii na hii ili kusudi aweze kuja kununua kwako, kumtaarifu taarifa mbalimbali. Hizo zinapatikana kwenye contacts. Ukija kwenye contacts hapo unaona kuna suppliers, kuna customers, lakini customers unaweza kuweka katika groups, kuna customers groups. Lakini pia inawezekana ulikuwa na contacts zako nyingi, labda una customers wengi. Leo hii unaweza kuanzisha ukasema unatengeneza system hii hapa, alafu ukakuta wewe tayari una customers wako 1000. Labda ulishaweka kwenye Excel document. Kwanza kuingiza manually hapa customers kiasi una hadi customer itakuwa ni usumbufu mkubwa. Kwa sababu ukiingia kwenye customers hapa kuna sehemu inakuruhusu add customer, na vitu kama hivyo, kuwaona hao customers na nini. Sasa uwezi ukaanza kuadi, unaona kama hapa add customer, uwezi ukaanza kuadi labda customers wako 1000, unaanza kuadi mmoja mmoja unajaza form. No, ndio tumeka hii import contacts hapa. Unaweza ukaweka tu list yako kwenye Excel na taarifa zao nyingine. Ukija hapo uki import tu moja kwa moja inazivuta kwenye system.
Kwa hapa kuna suppliers na customers, ndio tunakuwa na taarifa zao hivyo, suppliers pamoja na customers. Ukiingia kwenye suppliers kwa mfano, utaona kunakuwa na list tu, kama nili tuna list. Kwa mfano mtu kwa tumeweka nani suppliers watatu au hapa, unaona business name inaonekana hapa, jina lake, email yake, tax number, paytm, kama kuna balance unakuwa na mdai au anakudai zinakuwepo hapo, na namba yake ya simu inakuwepo. Kwa hiyo unaona inakuwa rahisi sana kuweza kutrace wale customers au suppliers wako. Hiyo ni kwenye sehemu ya contacts. Itoshe tu kuona hizo hapo. Lakini kuna sehemu nyingine ni ya products. Products inadili na hapa ndo msingi haswa. Products inadili na bidhaa ambazo unadili nazo wewe. Na hapa ndo kuna kazi kubwa na kuna vitu vingi vya kuweka. Na kama biashara ikianza mara ya kwanza, utakuta unaingiza hizi data na zinafanyika kama mara moja tu, unless kama unakuja kuongeza products mbalimbali. Lakini mara nyingi unapoanza kutumia system, sehemu ya kwanza utakuja kudili nao na kufanya kazi kubwa ni kwenye kuadi nini, products. Kwa mfano wewe unadili labda sema na bidhaa, labda sema una duka la vinywaji, itakuhitaji uasign useme bwana ninadili na labda sema nauza bia, nauza bia hizi na hizi na hizi na hizi, ama nauza soda Coca-Cola, Sprite, nini, unazi add hapa kwenye products. Na ukishazi add hapo na add na price zake, na faida, labda bei ya kununulia na bei ya kuuzia, hii hapo unakuwa na add kwenye sehemu ya nini, ya products. Na wakati mwingine hata kusearch products, taarifa zake unakuja kwenye hapa kwenye products. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana, na hata wenyewe ukiangalia utaona na sub menu nyingi nyingi tu, unaweza ukatafuta taarifa za hiyo product hapo. Kwa hiyo kwenye products hapo unaona kuna kitu, una vitu vingi sana, unaona hapo kuna list products, kuna jinsi ya kuadd products, kuna kuprint labels. Hizi label ni zile ambazo unaweza kuna deal na labda kama supermarket hivi, ukahitaji barcode, una print labels na bandika pale katika nani yako, kusudi ya rahisi wewe kumanage. Lakini kuna variations, kuonyesha kama product moja, unaweza kuna product moja lakini ina variation tofauti. Lakini kama ambavyo nilikwambia kwenye kuimport products, inawezekana leo tunakupatia hii system, unaanza kuifanyia kazi alafu unakuta tayari una product nyingi zipo na ulikuwa umeziweka kwenye Excel. Kuanza kutype tena upya, inakuwa ni kazi kubwa. Inakuwa ni kazi ndefu sana. Kwa hiyo tunachokifanya, ukija kwenye import products hapa tunakupa Excel document sample. Uta download sample ya Excel hapa. Ngoja malize kufungua. Ambao hii ukidownload yenyewe itakusaidia sasa wewe kukopi na kupaste ama kuzitype kule kwenye Excel kwa urahisi kwa mara moja. Alafu ukija huku una import tu hizo data. Unaona hii? Download template file. Kwa uta download hii hapa. Ukisha download utaifungua kwenye Excel, alafu utakuja ukishamaliza kujaza utakuja kuichukua, utakuja kuimport, utasubmit. Utakuta products zako zimekuwa added. Lakini pia unaweza ka import pia opening stock, na yeye utaona kuna nani yake. Utaona zaidi, utaona kuna template yake kama hivyo. Utaona zaidi taarifa hizo kwenye nani liu. Utaona zaidi hizo taarifa kwenye tutorial. Kuna selling price group, kuna units. Units hizi wakati mwingine hizi products zinakuwa zinapimwa katika nani vitu mbalimbali. Hizi mara nyingi hizi products ni countable. Zinahesabika. Sasa unazihesabu kwa kutumia unit gani? Kwa mfano, unauza mchele, utasema nina mchele kilogram labda 10. Kwa hapa unit ni kilogram. Unauza labda sema maji, unasema maji hapa ninauza na bottles 20. Kwa kipimio hapa ni chupa, bottles. Au sema nauza soda. Hiyo soda itakuwa na kipimio cha bottles. Tuseme unauza madawa, unasema nauza madawa. Madawa itakuwa na kipimio labda tabs. Zile tabs au unasema packets au bottles na zenyewe. So una define hapa kwenye units. Vile vile utakuta kuna sehemu ya categories. Unaweza kuwa na products nyingi, na various products. Ukahitaji hizo product kuzicategorize kusudi zikusaidie wewe. Arrangement ni kitu kizuri. Kwa categories hapa na kusaidia kwenye kuarrange hizo product zako. Unaweza kuwa na products, kwa mfano unauza duka la vinywaji, ukasema na category ya wanazitaje vilevi labda, na hivi hapa ambavyo si vilevi ukaweka tofauti tofauti. Unaweza kuna duka kubwa unauza vinywaji ukasema huku kuna kaa vilevi, huku kuna kaa ni. Kwa ukatengeneza categories mbili, alcoholic na non-alcoholic, ikakusaidia katika kusearch. Lakini pia unaweza kazi search by brands. Twende hapo kwenye vinywaji,
unadili labda na vinywaji vya soda na vina brandi za aina mbili. Kuna brandi ya Coca-Cola Company na kuna brandi ya Pepsi Company, Pepsi Cola. Unaweza kaziasaini hapa. Kwa hiyo utakuta vitu kama 7 Up zinaingia katika brandi ya Coca-Cola, ya Pepsi, labda seme Pepsi inaingia katika brandi ya Pepsi, Mirinda katika brandi ya Pepsi. Hata mtu asiyezifahamu akija mara ya kwanza akisearch tu ajua, ah, kumbe hii ni brandi ya Pepsi. Itakusaidia hata kwenye kuangalia vitu vingine, kwa mfano kama mafriji yale, usije ukachanganya. Inakusaidia namna hiyo, hiyo ni brand. Lakini pia kuna baadhi ya product ambazo zinakuwa na warranty. Unaweza kaseti warranty hapo. Unaweza kaseti warranty, kwa na yeye ni moja kati ya feature ambayo ipo. Funge sasa products hapo, niingie kwenye purchases. Purchases ziko tofauti na products. Products yenyewe una define ni kama framework, una define vitu unavyokwenda kudili navyo katika biashara yako. Lakini purchases sasa unakwenda kununua ili kusudi uongeze mzigo uliopo kwenye biashara yako. Products unaweza kai-add hata kama hauna, kai-add tu ukasema opening stock yake ni zero. Kwenye purchases hapa maana yake unanunua kwa lengo la kuja kuuza. Kwa hiyo unanunua, unakuja unaweka information zake. Kwa hiyo ili kusudi uweke purchase lazima kwanza hiyo product iwepo kwenye nanili, kwenye system yako. Lazima uwe tayari ushatengeneza product ndio unaweza kaja ku add purchase. Kwa unaweza ku add purchase na sehemu ya ku list purchase return kama watu wakirudisha, kama we, sorry, kama wewe ukirudisha, sababu purchase wewe ndio umenunua. Kama ukirudisha unaweza ku list purchase return pale. Hiyo ni kesi ya purchases. Na ifahamike hii purchases automatic itakuwa na uwezo wa ku update stock. Yenyewe itakuwa na add. Sehemu nyingine ni sell. Sell mbona na vitu vingi hapa, kwa sababu tunadili sana na mauzo sasa. Sell itakupa taarifa ya mauzo yote, kwa mfano all sales itakupa taarifa ya mauzo yote. Unaweza kutaka kuuza ukasema add sell, utaona link pale. All sales. Hii hapa. Na ina uwezo wa kupa filter. Ukasema bwana, nataka kujua mauzo ya wiki hii. Unachagua tu range hapa kutoka tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi. Utakuja kuona hii concept ya business location, lakini nikupa tu business location ni kwamba hii system unaweza ukarani hata kama una maduka mbalimbali, hata kama una business sehemu mbalimbali. Mfano, una duka lako liko Kariakoo, una duka lako liko Ubungo na una duka lako liko Mbezi. Wewe unachoweza kukifanya ni kwamba utaweka product zako kwenye system hii hii, isipokuwa utakuwa una assign tu, unasema bwana, hii product na yadi ni kwa ajili ya Kariakoo, hii product na yadi ni kwa ajili ya Ubungo, hii product na yadi ni kwa ajili ya Mbezi. Kwa hiyo wakati fulani unaweza ukatafuta product ukashangaa, labda kwenye ukatafuta pale, labda sema Kariakoo haipo, lakini kumbe iko Mbezi ama iko Ubungo. Unaweza kaangalia uwezekano wa kutransfer ile product ije huku, ukaichukua kule ikaja huku, na system ina uwezo wa kuhandle vitu vyote hivyo. Kwa katika normal business unaweza kutaka, unaweza ukadili sana hapa point of sale, ukawa unauza tu. Kwa zile ambazo zinakuwa sophisticated kidogo, kuna sehemu ya shipment tutakuonyesha, kuna sehemu ya ku list sell return, utaka list quotations, utaka list draft, system ina uwezo wa kutengeneza kama kuna discount na vitu kama hivyo. Na pia kama kuna mauzo tayari ulikushayafanya, unataka kuyaimport uyaweke kwenye system, una import sales hapa, na sisi tunakupatia template ya kujaza. Utaimport na zitakuwa zimeingia huko kiulaini. Inakuja sehemu ya stock transfer. Stock transfer hii ukiangalia, maana yake ni kwamba unataka kuhamisha mzigo kutoka katika one business location kwenda katika business location nyingine. Kama hauna maduka zaidi ya moja, kama una location moja tu, hii inaweza isikuhusu sana. Lakini kama una deal na business location tofauti tofauti, unaweza ukatumia hii. Unaweza ka add stock transfer, ukatoa mzigo kutoka huku ukahamishia huku katika yale maduka yako. Hiyo ndo zumuni la stock transfers. Niruke kwanza stock adjustment, tuje kwenye expenses. Of course, let me go. Stock adjustment hapa ni kama ukitaka ku-adjust. Inawezekana kuna makosa yalifanyika kwenye stock, ukasema okay, ngoja nirekebishe hapa. Kwa hiyo hii ni dangerous. Sio kila mtu atakiwa i-access. Anaweza akawa na access administrator peke yake, ili kusudi wauzaji wasije wakaweka udanganyifu kinapoweza ku-adjust stock. Ukitoka pale unakuja kwenye expenses. Inafahamika kwamba biashara inadili na vitu mbalimbali. Kuna gharama nyingine mtu anaziingia, lakini haziko moja moja, haziko moja kwa moja kwenye mauzo. Haziko moja kwa moja kwenye mauzo. Kwa hiyo unaweza kaweka expenses hapa, matumizi kama
kama matumizi ya umeme, matumizi ya maji, matumizi ya kulipa vibarua labda, unawezekana ukameta vinywaji hapo ukasema hem ni bebeni mzigo, alafu hata wakubebea mzigo ukawalipa hela, unaweza kaweka hapa expense hiyo. Hiyo itakusaidia sana kwenye nanilia. Toka pale tuje kwenye reports hapa. Nimeruka hii makusudi. Kija kwenye reports hapa, hapa kuna ripoti nyingi sana na ndo uzuri wa system yetu. Una ripoti nyingi sana, hizi zinamsaidia zinamsaidia administrator au mmiliki kuwa na taarifa mbalimbali. Na kwa taarifa tu ambayo naweza nikwambia ni kwamba ukiweza kuitumia system yetu vizuri ni rahisi sana. Hata wale ma auditor au wahasibu wakija wanaweza kutumia system hii kuchukua taarifa. Yaani unaweza usihangaike kuwapatia labda unawapatia source document labda ma invoice ma nini. Unaweza kuwapatia tu system hii hapa, ukawaelekeza tu kidogo na kufanya kazi na wao wakaweza kuchukua hii na kutengenezea financial statements nzuri zinazoeleweka kwa ajili ya masuala ya kodi na matumizi mengine mengine. Ukiangalia katika report hapa kuna profit or loss report, ngoja ni click uone. Kuna profit or loss report, kuna report nyingine hapa. Hii maana yake ni kama sasa profit or loss report ya po kuonyesha faida uliotengeneza au hasara uliotengeneza katika kipindi fulani. Unaweza ka filter by date ukachagua hapa, kwa sababu mtu honest ni kama kuna data tasi, kuna data chache bado ina load. Lakini ni kwamba unaweza kupata profit or loss report, ukapata items report, ukapata register report, expense report, matumizi yako yalikuwaje, sell payment report, malipo yakoje kutokana na mauzo, purchase payment report ziko vipi, unaweza kupata hapa. Hii inakupatia summarized report. Kwa mfano hapa profit or loss report inakwambia kabisa opening stock ulikuwa ngapi, by purchase price, by selling price. Mwisho wa siku unaweza compute hapa gross profit na net profit baada ya kutoa expenses. Na hapa nimekuandikia formula kabisa imefanyaje mpaka imefikia huko. Kwa ni system ambayo kwa kweli kikosa ni shida. Items report, utakupa report ya items zote ambazo zipo. Excuse me. Kuna register report, kuna sell payment report, kuna product report, product sale report, lot report. Kimsingi ziko nyingi kuliko ambavyo wewe unahitaji katika biashara yako. Na uhakika katika baadhi ya biashara kuna baadhi ya reports ya watu wazitumia, kwa sababu hii ni system kubwa na imetake into consideration vitu vingi. Vingine vidogo vidogo ni kuelekezana tu kidogo, utajikuta umeelewa sana. So that is all about reports. Nifungie hapo. Nije kwenye payment account. Na hizi payment account sana sana ndo zile accounts ambazo ukija utamkabidhi mhasibu hapa atacheza nazo na atajikuta anamaliza kila kitu kwa urahisi mno bila kuumia sana. Atajikuta ana uwezo wa kutengeneza, atajikuta ana uwezo wa kutengenezea reports, financial reports ambazo zinaeleweka. Na internet kidogo inaleta usumbufu. Kwa sehemu ya mwisho ambayo tutabakiza ni ya payment accounts. That's mrefu. Nitarejea baada ya kurekebisha internet yangu nikuonyeshe. Yeah, okay, naona imekaa vizuri. Kija kwenye payment accounts. Hapo unaweza ka list accounts. Payment accounts unaweza ka list accounts. Really. Payment accounts, payment accounts, payment accounts, payment accounts. Hii hapo payment accounts. Manaki hapo unaweza sasa ukapata accounts zako zote. List accounts, kutengeneza balance sheet, trial balance, cash flow na payment account report. What else do you need? Kitu gani tena unahitaji hapa? System imeweza kila kitu. System inakuwa imeweza kila kitu. Balance sheet itakutengenezea hapa information zako za balance sheet. Trial balance itakutengenezea. Cash flow itakutengenezea. Sijui kitu kama unachezea ndio utakuwa unakihitaji ese. Labda akijagundulika, lakini vyote ambavyo vipo system ina uwezo wa kuhandle vizuri sana. Na nahitaji tu labda kujiadjust kidogo. Sasa what else do you need? We have a liability section of asset section. Ina compute kila kitu hapo. Kitu gani tena unahitaji? Utagonga print hapo, mambo yatakwenda. Hapo nakutaji akavi vizuri, kwa sababu tuna nili data zijawekwa zote kwa usahihi, lakini ukiweka data zako kwa usahihi kila kitu kinakuwa computed hapa.
kija trial balance utaipata. Kutakuwa na uwezo wa kuiprint, ukamwambia mhasibu, shika hivi hapa vitu vyangu, kagua, endelea mbele. Na ukajikuta umetumia, unatumia gharama ndogo kwa mhasibu, sababu mhasibu pia unakuwa umempunguzia kazi kwa kiwango kikubwa sana. Utakuwa umepunguza kazi kwa kiwango kikubwa sana. Sababu kila kitu unajitengeneza huko. Kila kitu. Wewe ni kiasi cha kuprovide tu access kwake aweze kuingia na ku access. Lakini kila kitu kinajitengeneza huko na ni rahisi. Ni rahisi. At first unaweza kuona vitu ni vingi. At first unaweza kuona vitu ni vingi, lakini kiukweli ni kwamba vitu ni vichache na ukikomaa kidogo tu unavielewa. Unavielewa haraka sana. Ukusemi accounts, unaweza tukahadi accounts. Takuonyesha jinsi ya kufanya. Lakini ndo namna hiyo. Unaweza kahadi hizo accounts mbalimbali kusudi iwe rahisi. Kwa kweli kutengeneza trial balance, balance sheet na profit and loss account. Kwa so far, hii ndo intro na hii ndo kuna features hizi ndo kuonyesha. Lakini pia ukija kwenye homepage ambayo na yeye unaweza kaiko ukaizuia. Ukaizuia isionekane kwa baadhi ya watu kwa sababu na yeye na contain summarized reports ya baadhi ya vitu. Utaona kuna summary pale. Waje ifunguke. Utaona kuna summary hapa katika homepage. Mwanzo tunapoingia kuna summary ya total purchase, kuna summary ya total sales, kuna purchase due, kuna invoice due, kuna expense. Zipo. Itakupa graphical report ya sales katika last 30 days. Unaweza kujua ni siku gani kulikuwa na mauzo makubwa. Hii yote ni summary. Na kupata taarifa ya sales katika graphical form ya current financial year. Utajua ni miezi gani ulifanya mauzo makubwa. Na hii itakusaidia sana kwenye kufanya business decisions. Kufanya maamuzi yako katika biashara. Ukajua kabisa, okay, kumbe muda fulani ndio nakuwa na wateja wengi, kwa nahitaji kuinvest hapa. Ni vitu kama hivyo. Kwa hivyo kiukweli software yetu ina vitu vingi na vya maana. Ni kiasi cha wewe kujiunga na sisi tu tukakuelekeza nini cha kufanya. Na hapo sijaingia kwenye settings. Yaani kwenye settings kuna vitu vingi. Kuna jinsi ya kuiset business yako. Tunaona tunaweza tukaweka logo, ikusudi zinakuwa printed katika invoice tunatengeneza, katika receipt ambayo tunatengeneza. Business locations, hii ndio kama ile nilikuwa nakwambia, kama unahitaji kwa sign, kama una maduka mengi unaweza kusema hii duka hili, hii item inaenda kwenye duka la sehemu fulani, duka la sehemu fulani na duka la sehemu fulani. Invoice settings ambazo unaweza kuset, kama invoice yako unataka kwenda kuiprint kwenye printer kawaida, kwenye thermal printer unaweza kuset barcode settings, receipt printers. Even unaweza kuset habari ya tax, kwamba hapa nitakuwa na message tax kiasi gani. Kwa this system is on autopilot, inajiendesha yenyewe. Wewe unahitaji kuingiza data tu. Kwa jiunge na sisi ili kusudi tukuonyeshe katika tutorial ni nini hasa unaweza kufanya au vitu gani. Hapa nakuonyesha vitu gani vipo. Lakini kwenye nanili, kwenye tutorial nitakuonyesha jinsi gani sasa tunafanya ili kusudi na wewe uwe na mafanikio katika biashara yako kwa kutumia software yetu. Nikushukuru sana kwa kupoteza muda wako kunisikiliza. Naitwa Edison. For any information, wasiliana na namba zetu ili kusudi tuweze kukusaidia. Asanteni.